Katika utendaji wa Mungu kuna mambo mawili ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kuna nafasi ya Mungu kutenda kwa mtu au kwa watu. Hii ni supernatural power, ni nguvu ya kimungu au ni uwezo wa kimungu juu ya mtu au juu ya watu. Lakini huu mkono wa Mungu au hii nguvu ya Mungu ya utendaji katika ulimwengu wa roho, lazima kuwe na nafasi ya mwanadamu au ya mtu au watu kuchukua hatua ili Mungu aweze kudhihirisha na kutenda jambo juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la kwanza ulioangalia hapo kwenye Mathayo sura ya 15, Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Tunamwona mwanamke Mkananayo, mwanamke ambaye hakuwa Myahudi, mwanamke Mkananayo anamfuata Yesu Kristo, anamuomba amponye binti yake. Yesu anakuja kumwambia chakula cha watoto hawezi kupewa mbwa. Inaonekana kama ni tusi, lakini alikuwa anamaanisha hivi: wewe sio Myahudi, kwa nini unachangamana na jamii ya Kiyahudi? Yule mwanamke Mkananayo akamwambia hata mbwa hula makombo ya chakula yaliyomwagika kwenye meza ya bwana wake, akimaanisha hata kama mimi mwanamke Mkananayo na nyie ni Wayahudi, ninaweza kuambulia chochote kitu kutoka kwenu. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa kama ya mwanamke huyu Mkananayo. Akamwambia imani yako imemponya binti yako, binti yako atapokea uponyaji. Biblia inasema binti akapokea uponyaji muda ule ule. Nini kilichomsababisha mwanamke Mkananayo aweze kuona nguvu ya Mungu ya kumponya? Alijijua yeye kwamba sio Myahudi, lakini akachangamana, akavunja desturi na utaratibu wa Kiyahudi, akachangamana nao, akamfuata Yesu Kristo, akamwambia binti yangu anaumwa, naomba uponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimfuata, alichukua hatua na mkono wa Mungu ukamuonekania, kwa sababu alionyesha kuchukua hatua ndani ya moyo wake. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani wapendwa. Kwenye Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 12 tunamwona mtu aliyepooza, aliyekuwa amepata paralyze, amepooza. Lakini marafiki zake wa huyu aliyepooza walichukua hatua, wakambeba, wakaenda sehemu Yesu Kristo anafanya mkutano, anaombea watu. Wakakuta kuna mafuriko ya watu, hakuna nafasi ya kupenya kumwendea Bwana Yesu. Biblia inasema hawa marafiki zake walifanyaje? Walipanda juu ya dari, wakatoboa paa, wakamuingiza yule rafiki yake, wakamshusha kwa kitanda kwa kamba pale ambapo Yesu Kristo alipokuwa amesimama akihubiri. Walichukua hatua, yamkini wangekaa nyumbani uponyaji usingetokea kwa yule rafiki wao. Wakachukua hatua, na walipofika kaona makusanyiko ni mengi sana, wakajiongeza, wakapanda juu ya dari, wakatoboa dari, wakamshusha yule rafiki yao. Yesu akaangalia akasema na imani kubwa, akamponya rafiki yao aliyekuwa amepooza. Alichukua hatua, rafiki yake akafanyaje? Akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio, yeye asiyekuwa Myahudi, ilikuwa ni ngumu katika nyakati za Yesu Kristo, ukiwa kabila nyingine tofauti na Wayahudi, kuchangamana na Wayahudi. Kornelio alimwona malaika katika njozi. Matendo ya Mitume sura ya 10, andika Matendo ya Mitume sura ya 10, sura yote utaisoma. Alimwona malaika anampa maelekezo kwamba nenda nyumbani kwa Petro, kamwambie kuna habari ambazo unataka kuzisikia, na habari hizo zitakupa neema ya wokovu. Akawatuma wafanyakazi wake Kornelio, wakaenda nyumbani kwa Petro. Wakati walifika nyumbani kwa Petro, Petro naye Petro ni Myahudi na anajua torati ya Musa au sheria ya Musa haimruhusu kuchangamana na watu wasio Wayahudi. Mungu akampa njozi mtume Petro, akaona kwamba kuna shuka kubwa linashuka hewani na katikati kuna wanyama, akamwambia chinja hao wanyama wale. Kati ya wanyama ambao Mungu anamwambia chinje katika njozi ni wanyama wasiokuwa na kwato, ambao ni najis katika torati au sheria ya Musa. Mungu anamwambia chinja hao wale, akimaanisha hivi
Katika Kristo Yesu hakuna sheria, hakuna kiambaza wala kifungo cha sheria. Akamwambia, nenda nyumbani kwa Kornelio, wako watu wamewaandaa kule, wanataka kusikia habari zangu mimi Yesu Kristo, na utapokea neema ya wokovu. Mungu akavunja. Petro alipochukua hatua ya kwenda nyumbani kwa Kornelio, na Kornelio alipochukua hatua ya kutuma wafanyakazi wake kwenda kumwambia kwamba bwana wangu anataka kusikia habari njema, nyumba ya Kornelio walipokea neema ya wokovu na wakajazwa ujazo mtakatifu. Hata Mungu akisema na wewe katika ndoto, akikupa maelekezo fulani fulani, lazima uchukue hatua ya kuyatekeleza ya maelekezo. Usikae kimya. Ukiona umeota ndoto ambayo sio nzuri, mbaya, labda ya mauti, ya jeneza, kaburi, unapaswa kuifuta. Ndoto ya kuvamiwa, haupasi kukaa kimya, ifute katika ulimwengu wa roho, hii damu na nyama isiweze kutokea. Kuna mtu anaongelea hapo jamani. Ukiota ndoto nzuri, kuna jambo vizuri linatokea, unapaswa kumshukuru Mungu na kuendeleza kukazia katika maombi ili ulichokiota kiweze kufanyaje? Kiweze kutokea. Lazima tuchukue hatua. Tunamwona Petro wakati fulani alimwona Yesu Kristo anatembea katika maji. Petro kwa kuwa ni kielele akasema, Bwana, ninaweza kuja? Yesu akamwambia, ndio, unaweza ukaja. Akamwambia njoo. Petro alikafanyaje? Akachukua hatua. Kwenye Mathayo sura 14 mstari 22-23. Akachukua hatua ya kufanyaje? Ya kupiga hatua. Akatembea hatua chache. Biblia inasema alipotembea hatua chache akaingiwa na mashaka na hofu ndani ya moyo wake, akazama. Alipoingiwa na hofu akazama. Lakini alichukua hatua, akatembea hatua chache. Katika maisha yetu sisi ya kibinadamu, hakuna jambo linaweza likatokea kama mtu asipochukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi 13, tunamwona yule captain kule Kapernaum alimwendea Yesu Kristo akiamini, akitamka Yesu Kristo neno juu ya mfanyakazi wake alikuwa anaomba kule nyumbani. Akamwambia, mimi ni askari, mimi ni mtu mwenye cheo, nikisema tu agizo fulani walioko chini yangu wanafanya. Akamwambia, Masihi, wewe hata ustahili kuingia chini ya dari yangu, tamka tu neno, mfanyakazi wangu nyumbani atapona. Alichukua hatua kwa niaba ya mfanyakazi wake. Na Yesu Kristo alipotamka neno, Biblia inasema yule mfanyakazi wake kule nyumbani alipona muda ule ule. Lakini kuna mtu askari alichukua hatua kwa ajili ya mfanyakazi wake aliyoko nyumbani. Kuna mtu mmoja naongelea hapa jamani wapendwa. Na wewe unaweza kuchukua hatua kwa ajili ya ndugu zako, jamaa, marafiki, watoto walioko majumbani, ukawaombea kanisani na Mungu akatenda jambo juu ya maisha yao. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa wapendwa. Tunamwona kiongozi wa sinagogi anaitwa Yairo kwenye Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari 21 hadi 24 na ule mstari wa 35 hadi 43. Alimwendea Yesu Kristo na kumwomba amponye binti yake aliyekuwa karibu na kufa. Huyu kiongozi wa sinagogi alichukua hatua, akamwendea Yesu Kristo. Ili Mungu aweze kufanya katika nafasi yake, lazima awepo mtu wa kuchukua hatua, wa kumwendea Yesu Kristo magotini. Mungu aweze kufanya jambo. Kuna mtu mmoja anauliza swali moja, kwani mbona kuna wagonjwa wengi duniani? Mbona kuna wagonjwa wengi hospitalini? Kwani Mungu si anaona yote? Mungu si yupo kila sehemu? Mbona hawaponyi tu automatic? Mungu anataka kuona imani ndani ya mioyo ya watu. Aidha imani ya wale wahusika wanaoumwa au wanaoteseka, au imani wa watu wengine mbadala wasimame kwa niaba yao ili waweze kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaongelea mwenye unapendwa. Ni sawasawa na sabuni. Sabuni zipo kwenye supermarket, madukani. Hata ikiwepo nyumbani umeinunua, haiwezi kufanya kazi ya kusafisha ukatakata ukanukia kama usipochukua hatua ya kuichukua sabuni, kuinunua na kuiogea. Lazima mtu achukue hatua ili jambo fulani liweze kutokea kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Marko sura ya 5 mstari wa 27 hadi 29, mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka mingi aliposikia habari za Yesu Kristo, yupo Yesu Kristo anayeponya, alitoka damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema akadhamiria ndani ya moyo wake kwamba nitaenda na nitalishika vazi la nani? Pindo la vazi la Yesu Kristo. Na kweli, kumbuka katika sheria ya Musa au Torati ya Musa,
mwanamke aliyotoka damu haruhusiwi kuchangamana na watu, akigundulika atapigwa mawe mpaka kufa. Alijiriski akachangamana katikati ya makutaniko, akalishika pindo la Yesu Kristo, akachukua hatua na Mungu akamwonekania. Mwambie jirani yako, chukua hatua ili Mungu atende kwako. Unakumbuka kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6, Petro na wenzake wavuvi walivua samaki usiku mzima. Unajua utaalamu wa kuvua samaki, wanavuaga usiku ndio wanapata samaki. Wakavua samaki usiku mzima, hawajapata samaki. Yesu Kristo anakuja alfajiri, anamwambia, mbona mjapata samaki? Chukueni nyavu, tupeni katikati ya kilindi, mtapata samaki. Petro mtume kwa utaalamu wake wa uvuvi na experience yake ya uvuvi miaka mingi, akamwambia, bwana mkubwa, tumetupa nyavu usiku mzima, tumepata samaki. Lakini akamwambia, kwa neno lako ninatii, wacha niende. Kwa uzoefu wangu mimi hatuwezi kupata samaki asubuhi, ila kwa neno lako wacha nifanyaje? Akachukua hatua, akaenda. Biblia inasema walipata samaki wengi kiasi ambacho waliitana watu wavuvi wote, tusaidiane kuvuta nyavu kwa neno la